na kitu ambacho usichokifahamu, mimi nimeshamweka kwenye listi yangu. Muda wowote, saa yoyote nikikutana naye kitaeleweka. Unasemaje brother? Wewe unachukulia poa, si ndio? Na mwanangu kwangu mimi kwa ni furaha, si ndio? Hamna, niache mbavu anaongeaje ujinga unachie. Ngoja nimnyooshe Shangingi na unaongeaje ujinga kama mbele yangu. Shangingi ni wewe ambaye unashindwa kumtunza mke wako. Unasemaje sasa? Oa, tumeje Mashangingi? Ngoja. Unajua kaka Kai, mimi hata bado siamini. Hivi ni kweli unanipenda? Huyu nikimwambia ukweli hatonielewa, na itakuwa mbaya sana kwa upande wake. Hapana Zawadi, mimi nimekutumia tu kama fimbo kumchapia yule mwanamke. Lakini kadri siku zilivyopita. Zawadi, naomba usinielewe vibaya. Ila nimeongea maneno yote haya ili nimuumize yule mwanamke na aache kunifuatilia. Na mimi na imani kwa hili nilomwambia hapa, lazima tutaachana na mimi. Ina maana kaka Kai haunipendi? Sasa Zawadi, mimi naanzaje kukupenda wewe? Wakati tunajua dhahiri shahiri kwa mimi ni mume wa mtu mtarajiwa. Si unajua kabisa mimi na mchumba wangu ambaye ni Kendi. Sasa naanzaje kukupenda wewe? Asante kwa kuniambia ukweli kaka Kai. Maana mimi nilishaanza kukupenda. Na sijawahi kumpenda mwanaume yoyote yule katika maisha yangu. Wewe ndio ulikuwa unakwenda kwa mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo Zawadi, unamaanisha wewe ni? Ndiyo. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yoyote yule. Na mimi hili nililijua. Maana wewe sio mwanaume wa hadhi yangu. Umeshanitumia kama ulivyotaka. Naweza kuondoka sasa? Hapana Zawadi. Mbona mapema hivyo? Ndio kwanza tumefika, hata tujaenjoy. Twende basi tukachezea hata maji kidogo. Wewe nenda tu. Mimi nitakusubiri. Vipi lakini Zawadi, unaonaje? Kwa haya maamuzi niliyofanya hapa, nimemkomesha yule mwanamke? Ya. Nina imani dozi imemuingia na hataacha kunifuatilia tu. Haujamkomesha yeye peke yake. Mpaka mimi pia umenikomesha. Mie sio chawa. Mie kunguni. Mimi inawezekana hamjawahi kuniona kwenye macho yenu, wala huyu hamjawahi kumuona. Kwanza ngoja nianze na utambulisho. Mie naitwa Mluguru. Rafiki yake na huyo jamaa yenu huyo Msausi. Karibu bwana. Karibu sana. Karibuni jamani. Karibu sana. Asa, kilichonileta mimi hapa ni jambo la huyu bibi. Huyu hapa huyu mnamu wenu. Unajua uliposema Mlamu umetuacha kidogo. Mlamu ndo nini? Yaani namaanisha shemeji yenu. Kwa huyo ndugu yenu huyo Msauzi. Shemeji, karibu. Karibu sana. Karibuni sana. Shem, karibu sana. Asante sana. Huyu bibi huyu ana jambo lake. Kwa hiyo akasema naomba unipeleke kwa familia yake. Nikaione familia yake nizungumze nayo. Labda inaweza ikanisaidia. Mimi nikasema mie nani bwana? Ndio nimemleta sasa. Kwanza habari zenu shemeji zangu. Mimi nimekuja hapa jamani, nina jambo langu moja. Nitahitaji support yenu. Nyinyi ndio familia yake pekee na Bwana Puga. Kwa hiyo nitahitaji sana support yenu. Naomba sana. Bwana shemeji, nikwambie tu,
ondoa shida, ondoa wasiwasi. Sisi tuko sawa na tuko upande wako, tutakusaidia kwa kila kitu. Sasa shida yake yeye kwamba kama mnavyojua ndugu zangu, kila inapofika tarehe kama ya kesho wanapuga yule msauzi yule ndio anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Sawa shemeji, si tumekuelewa, lakini unahitaji msaada gani kutoka kwetu? Uko sahihi. Yaani msaada naotaka kwenu, kesho ni birthday ya Puga. Kwa hiyo nitakuwa namkatia keki. Nitaomba nyinyi kama familia yake muwe moja ya support yetu. Kwa hiyo nitatamani sana muwepo. Yaani sitopenda mkose shemeji zangu. Shemeji, kweli? Ni kweli shemeji. Hilo limeisha shemeji. Yaani shukrani sana shem. Yaani nikwambie tu shem, tutakuwa upande wako bega kwa bega. Yaani kwa kumfanyia happy birthday Puga. Sisi tuko upande wako. Haina shida, ondoa wasiwasi kabisa. Tumekuelewa, karibuni sana. Lakini nawaombeni jamani, tupate chochote kitu hapa Usiondoke bure bure. Hamna shemeji, hamna, hata msijali. Mimi niko sawa. Shemeji utatukosea sana. Mambo yanga ano haya mwisho tena choni nianze kusumbuka. Asanteni. Wewe tena umefuata nini hapa? Ndugu yangu, ukweli nimeshindwa kuvumilia. Yaani maisha kwa upande wangu yamekuwa ni magumu sana kaka. Nguzo ambayo nimeitegemea hivi sasa imeanguka. Sina pa kuegemea tena. Yaani sasa hivi najiona ni mfu ambaye naishi ndani ya dunia. Sina pa kukimbilia, sina msaada wowote. Huwezi amini Kado. Kuanzia asubuhi kumepambazuka, inaweza ikafika mpaka usiku nisiingize hata riziki katika tumbo langu. Kwa hiyo kaka, kama hutojali na kuomba unipe hata kazi yoyote hapo ofisini kwako ndugu yangu nifanye. Walau na mimi nipate riziki hata kidogo ndugu yangu. Naomba unisaidie sana. Tasha, ina maana nataka uniambie kwamba umesahau mama yako pesa yangu alinilipa kwa masimango sana? Lakini Kado, hayo ni mavya kale hayanuki. Alafu tuache ya zamani, tugange yajayo brother. Naomba unisaidie tafadhali. Aya, unataka nikusaidie nini? Sasa hii ndio sumu aliyoipandikiza bwana Msauzi. Sio sumu mbaya, sumu ya upendo. Wewe angalia, kitu kidogo lakini tunagawa na wote, tunakula kwa pamoja. Yaani yule bwana ukimwangalia Msauzi, jinsi unavyomuona muonekano wake alivyo, huwezi kuzani kama anaweza kufanya vitu kama hivi. Lakini Mungu ndio kitu alichomjalia. Angalia upendo aliopandikiza kwa wenzake. Ni kweli mlugulu, hata mimi nimeona. Yaani vijana mkate wao mdogo mmoja ulikuwa nao, lakini wameona sio sawa mpaka washare na sisi. Asanteni sana shemeji zangu. Mungu awabariki, mwendelee kuwa na moyo huo. Lakini pia haitoishia hapo. Kesho nitaomba niwafanyie shopping mkapendeze kidogo, maana si mnaelewa ni siku special sana kwake. Kwa hiyo haitopendeza mkiwa hivyo. Naomba sana. Shukrani sana shemeji. Aisee. Shemeji asante. Nakushukuru sana. Na sisi kabla hujaondoka, tunakuomba tukupe zawadi kidogo, tukuimbie. Wow. Mnajua na kuimba? Basi sawa. Naamka asubuhi kwa ubavu wangu simoni, na kila siku namuotaga ndotoni. Sema nao. Imekuwa mazoea, ni kama chakula mdomoni. Nisipokuona jaa tumboni. Sijui umenipa jujue, maana nisipokuona roho juju, mwenzako napata tabu we. Nisipokuona sijui umenipa jujue, maana nisipokuona roho juju, mwenzako napata tabu we. Nisipokuona. Asanteni sana shemeji zangu, kweli mnajua mmenifurahisha. Mimi bwana, msisitizo wangu bwana, tusiangushane. Yaani msiniangushe. Naomba hili jambo letu litimie. Mimi shida yangu nipe kazi yoyote, hata kubeba tofali au kukusanya mchanga. Mimi naweza pia ndugu yangu. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
wewe wanawake wazuri unapaswa kuita mashemeji tu. Hata hivyo, wewe mwanamke mimi naona amekuvumilia sana. Yaani amechelewa kukimbia. Na kitu ambacho usichokifahamu, mimi nimeshamweka kwenye listi yangu. Muda wote, saa yoyote nikikutana naye kitaeleweka. Unasemaje brother? Hivi wewe unachukulia poa si ndio? Na mwanangu kwangu mimi kwa kuona furaha si ndio? Hamna, niache mbavu anaongeaje ujinga unachie. Ngoja nimnyooshe Shangingi na unaongeaje ujinga kama mbele yangu. Shangingi ni wewe ambaye unashindwa kumtunza mke wako. Unasemaje sasa? Kumbe jamaa Shangingi. Ngoja. Kado, unataka serikali eti? Muone huyu jamaa. Muone jamaa hali yake Sasa sikiliza. Mwenzako unamwona hapa ni mlemavu. Hao wengine wanatafutaga sehemu za kufia. Kwa hiyo wewe unasemaje? Unaongeaje? Unaongeaje mjinga babu? Toya, ngoja naonyeshe watu wawili wajinga. Toya. Mimi niachie wewe mjinga nini? Mtikide kangwelisho kidensekedi. Angwe ukiyeka dini kidense ulekaya. Yaani hapa nimekosa eleni tu. Yaani Jordani ngenigeleleni, alafu nikipata kiplasta hapa kama Neli vile. Eti nalia atu no Sasa bwana Fazao si mambo gani bwana? Bwana nipishe mimi ninge. Nene. Sasa mambo gani tunayofanyia nayo tuachane nayo. Fazao mbuzi kafia kwa muuza supu. Unasema? Yaani mimi leo katika pita zangu misele yangu leo nimekutana na mbegu ya mlogolo. Mimi mpaka nikajiuliza, huyu wa mlogolo kwenye maji chumvi huko anafanya nini? Nikasema hilo sio swala. Sasa Fazausi, mimi nimekuja nataka niingie ndani huko, niandae pale kwenye chumba changu. Si unajua tena mimi nikilala kama mbwa, nikilala ninavyoamka naacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka niandae ili yule mtoto akija mimi nifanye mazingira yangu. Aha, kwa hiyo nataka ukafanye usafi. Sasa niko najiuliza hii mipanya mundani inatokea wapi? Unakuta panya kubwa kama paka. Kumbe linatoka kwenye chumba chako mule. Yaani wewe kumbe ukiwa na jambo lako ndio unafanya usafi. Sasa si wengine utuangalie. Unakaza kutuletea mipanya mu. Tuna shida na panya. Sio hivyo. Mimi lazima niandae chumba kiwe vizuri. Unajua yule mtoto akija yule kwanza wa mlogolo na mimi wa mlogolo. Tukikutana kazi yetu kupanda milima. Mhonda, Kwamanga, Ruamba, Gonja tunamaliza zile zetu Kungwi. Sasa sikiliza. Hapo ushafika kwa mtaalamu. Si umeona leo niko tofauti. Nakupa kodi hizo, tulia. Atulia, usonge. Mwenye nyumba. Akali kibaya. Akali kindozi. Sasa Fazao hapa ndo unafanya nini? Yaani tena mimi nakwambia anakuja mtoto tena mzuri ana rangi afu tena unachafua mazingira kama. Tutaonekana sisi wote wachafu hapa. Kelele bwana wewe. Nini sasa? Ina maana uwezi kujiongeza. Tufanye hivi. Kusoma uje picha uone. Na kuuliza wewe picha uone hapo. Sikiliza Morogoro. Watoto wazuri kama wanavyokuja. Kawaida samaki ni kutegewa chambo. Samaki ananasa kwa kutumia chambo. Kwa nimeweka haya maganda ya mayai ili atakapokuja huyo mrembo ajue kabisa hii nyumba sio ya kimaskini, sio nyumba ya kula dagaa au mboga za majani au kula sio michunga kama sungura. Sawa. Sasa basi ukimwona mtoto wote wa kike hapa mbegu za mlogolo tunazijua? Nazijua. Zao muzi. Ukimwona tu anazurura hapa mwambie huyo mwenye mwambie nipo ndani hapo namsubia. Karibu ndugu wangu. We bibi, nimekuja kufuata pesa yangu. Yaani kilichonileta hapa si kingine, nataka pesa yangu. Sawa shoga yangu unanidai na mimi najua unanidai. Tena ndio nataka upige kelele majirani wote wajue kama unanidai. Mimi sawa kijumbe na sinaga ubabaifu. Nivumilie nakupa hela yako. Wewe mimi nimekuvumilia mara ngapi? Nimekuwa mstaarabu mara ngapi mimi kuhusu pesa yangu? Leo hii ndio unaona mimi nakujazia majirani. Majirani jamani, huyu mtu kijumbe namdai. 3 nataka pesa yangu. Kwani mimi nimekataa subira kama unanidai? Sijakataa shogangu, najua unanidai na mimi ndio nachezesha huo mchezo. Lakini kuna mtu mimi ananisumbua. Hivi hapo unavyoniona ndio nilikuwa najiandaa nimfuate huko. Yaani ananichanganya, yaani ninavyokuambia nikianzisha tena mchezo, kwa kweli yule mtu mimi simweki.
Mbona unielewi Tatu? Mbona unaleta ngonjera ambazo sizo? Mimi nataka pesa yangu. Yaani mimi ninachotaka hapa ni pesa tu, wala si kingine. Sitaki maelezo. Kama ni maelezo nimekusikiliza sana tu. Sasa nataka pesa yangu. Sawa unanidai, ila sasa shoga yangu, humu ndani nina pesa nusu. Kwa hiyo nikakupa hiyo pesa, nikitoka hapa nikienda kule najua atanipa mimi ile hela nitakuletea shoga yangu. We, unipe hela nusu kivipi? Yaani ukinipa hela nusu hilo ni deni. Sasa sitaki uchanganye mishipa yangu ya damu. Yaani mishipa ya shilingi imekaa kwenye kichwa, sitaki. Mimi nataka pesa zote. Sasa, nakupa sharti hilo moja. Kama utaki kunipa pesa yangu, naomba vitu vyako nikavipige mnada vifidie pesa yangu. La sivyo, uondoke hapa utoe ngolingo zako uende kwa huyo mtu. Ukadai vitu vyake. Ili nipate nini? Nipate pesa yangu. Shogangu tumefikia huko. Haya, hela zako na vitu vyangu ndani vinahusiana na nini? Kweli shogangu unanidai tena ndo niuze vitu vyangu? Ubinadamu tangulie mbele. Sio hivyo shogangu. Wewe nisubirie mimi nenda kudai hiyo hela na kuletea hela yako. Uuze vitu vyangu. Hivi wewe una binadamu? Kama ungekuwa una binadamu si ungenipa pesa yangu tokea. Leo hii mimi nakwambia nenda kauza vitu vyako, eti siwezi kuuza vitu vyangu. Dada, naomba uchanganye ngwalimba zako hapa ukanitafutia pesa yangu. Yaani hapa mimi nashinda siku nzima nasubiri pesa yangu. Siendi popote. Sawa, mimi ndo natoka hapa naenda. Tondoke basi. Au nabaki hapa? Nenda. Makubwa. Haya nisubiri. Mwenye nyumba huyo. Mwenye nyumba huyo. Nyenyu mbao huyo. Hasa mtoto mwenye ndio sasa. Kwa hiyo mie Kale bana wewe. Usanichanganya. Huyo fundi TANESCO umemtoa wapi huyo? Wewe wanishidi? Unachukua tu kutoka TANESCO. Unawaleta huko. Naguzo mimi nakusema akatengeneza uweke umeme sawa. Uone mibuti chini wala kuchumpa la kumpalama. Sasa TANESCO vipi mjomba, una rangi kabisa Fazausi rangi. Rangi ndio. Hiyo mibuti chini umeiona? Mibuti hiyo kwa kufuga nge hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Nisikilize bwana. Mimi huyu ndani haingii huyu. Haingii hata kidogo huyu. Wewe usinitolee macho, usinitolee macho. Tulia wewe. Kafundisha alopoteza. Wewe nitakupiga. Sasa haingii vipi? Fazausi haingii vipi? Wewe mimi nalipa kodi hapa. Choo kule nafanya usafi. Sungusungu nalipia. Sasa hizi umefika nataka nikajilimbwase. Tena unaanza kunizuia. Sasa ustaarabu wapi? Alafu sasa nataka nikajilimbwase, nifanye mambo yangu, nipande zangu milima. Tayari tena tunaanza kufanyia na figisu tena. Mambo gani tena? Na maruani. Wewe unaona njia za kupita mpaka upita kwenye njia zangu. Na kuuliza wewe Manyuka. Unanihukumu kama mwenye nyumba yako? Wewe biti. Muingii. Na kuhakikishia uingii. Na ukiingia nitakupiga bonge la kambao. Utawashwa mwili mzima hapa. Mimi huyu alinitongoza huyu. Huyu mtoto alinitongoza, hana adabu huyu. Unaweza ukanitongoza mimi? Huyu anatongoza. Alinitako. Alinitako huyu. Kwa nini ulinitako? We koma wewe. Afu wewe, naona unataka kunizoea sana, si ndio? Unajitana njua sana. Sikiza nikwambie, achana na maisha yangu sawa? Kwanza, wewe unataka unipandishia sauti nini? Sikiza nikwambie, nilikwambia tangu mwanzo siwezi kuwa na wewe. Nakuwa na wanaume smart kama hawa, sio wewe. Hasa limtunia lifupi kama linguruwe, mimi nakupeleka wapi? Alafu, sikiza nikwambie. Yaani umeona mimi hapa, nataka na wanaume wenye pesa. Wewe pesa huna, muonekano huna. Sasa mimi nakupeleka wapi jamani? Si bwana niwe na huyu, atusi tena muonekano mzuri akiwa wanaume, sio wewe. Kaa. Unaongelea hela? Hela. Leo umeingia katika mfumo. Wow. Kuna kinavotokwa na macho. Kama kibundi vile. Wewe Wamogolo, angalia pembeni. Duka pembeni. Jimbo la kwangu. Sasa leo ndio utanilipa deni langu.
wewe pamoja na mkeo. We Manyuka. Nyie chukueni hela zenu, si mnaniambia niwahesabie hapa, nyie acheni ujinga. Manyuka. 3. Mimi sitaki uchokozi na wewe. Jaribu kubalanzia sila zangu. 3, sitaki uchokozi. 3 unafanyaje? Kweli ng'ombe maskini hata. Akizasi hata zako. Usijui unasema nasitasa. Sasa nisikize nikwambie. Wewe na mkeo unajifanya wajanja sana nyinyi, si ndio? Yaani mshachukua hela za watu kurudisha mtaki. Sasa basi, ukijua kupokea, ujue na kutoa. Nikwambie tu, hizi hela ni nusu. Nikija tena hapa nahitaji hela za watu cash. Nadhani umenielewa. Sasa 3. Mnyongeni, ake mpeni. Jamani, kwani hiyo michezo yenu, mimi kuna jina langu huko. Kuna jina langu labda umeliona. Hiyo si michezo yenu wanawake huko. Mnajuana wenyewe. Sasa kwa nini usimsubirie muhusika mkamalizana? Mkeo kasema nakuchezea wewe mchezo. Ananichezea? Anakuchezea wewe mchezo. Sasa basi, mimi nahitaji hela za watu. Na mkifanya masiara nikija hapa mjanipa hela, naingia ndani. Nachukua matambara yenu na vigodoro vyenu vilivyokolea kunguni. Mimi hizo sio shida zangu. Nadhani unanielewa. Nahitaji hela. Hai, kumbe wanawake wana mbinu nyingi jamani hao. Sasa 3, naomba nikuombe kitu lakini. Leo mimi mwenzi nina jambo langu. Unanisikia? Nina jambo langu. Naomba unistiri. Naomba unipe hiyo hela. Alafu siku ukija, udugu wangu 3. Udugu wangu ninakuongezea zaidi. Unaambiwa akili nywele. Nijua wewe kichwa chako kikubwa, kina nywele nyingi, nilijua utakuwa na akili, lakini kumbe hamna kitu kabisa. Bichwa kubwa akili huna, mwangalia vimacho vyake viko vidogo vidogo kama vile vidonda. Wewe. Nikikanyaga hapo ukiona tena nyayo yangu imekuja hapa, nahitaji hela, sitaki maneno. Tena mwambie mkeo. Nadhani mnanijua vizuri. Huu moto wa kuotea mbali. Sitaki masiala kwenye hela. Nikija hapa nahitaji hela za watu. Wewe 3. Udugu wangu. Wewe. Ona anavyokimbia haraka mama. Cheki anavyolitibua vumbi maskini ya Mungu. Hela ile. Jamani. Yaani mimi mbona wa mwisho duniani hapa? Mimi nina mkosi gani mimi? Nina gundu gani mimi? Mimi nimezaliwa lini? Au ndo nimezaliwa siku ya Jumanne wanaosema siku ya Zohari? Gundu linakupanda kwenye mwili utafikiri kitu gani? Jamani. Ona minzi inavyong'onga hapa. Minzi tim. Na ilivyokuwa na sifa ishajua hela sina, inanisogelea kabisa minzi. Yaani hela nimeishia kuzishika tu, zimeondoka. Hapa nimebaki nanukia miyai, nanukia tu miganda yai. Anyway, nimekumbuka. Nisikose kabisa. Sijakosa kabisa. Wacha nkale chabo kwa Mluguru. Nimuona anavyocheza sangulo. Kama namuona. Acha nkajipose bwana.